Taarifa kutoka kwa viongozi mbalimbali wa dini hasa dini ya Kiislamu zinasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kupata mushkeli, alirogwa na hii inatuthibitishia kwamba imani za kishirikina zipo na uchawi upo. So nikakutana katika pitapita zangu huko Tanga na nikakutana na mtaalamu fulani akawa ananielezea, ananipa story namna viumbe ambavyo ukiviona sio vya kawaida, yani viumbe ambavyo vina mushkeli ndani yake, na kwa hiyo akiwepo ndani ya nyumba yako ujue ukae macho macho, na pengine inaweza ikawa kweli au sio kweli, lakini mostly wanakuaga hivyo. Kwa hiyo nakutajia viumbe ambao akiwa ndani kwako au ukimuona kwa mazingira yasiyoeleweka inaweza kuashiria kwamba ni masuala ya mapepo na nini, umeona, nuksi na masuala ya uchawi, kwa sababu viumbe hivi ndio vinatumika sana na masuala ya kishirikina. Kiumbe wa kwanza ni paka. Yani paka hasa paka mweusi. Kwa hiyo yani ukimuona paka mweusi nyumbani kwako, au kama labda unamfuga au and all that, au amekuja tu from nowhere, maana kuna watu unajua wanapenda wanyama. Of course akimuona anamchukua anaenda kumweka ndani. Of course anaweza kawa ni paka wako, lakini pia anaweza kutumika huyo paka wako akageuzwa kuwa ni fimba kukuchapia, kwa maradhi yaishi ndani, unapoteza sana na nini, nuksi zinakuwa zinaongezeka and all that. Kwa hiyo paka mweusi ni wa kumuogopa sana, paka hasa mweusi, lakini paka wote pia ni wa kuogopa, umeona. Japokuwa ni vizuri pia kuwafuga. Lakini kiumbe wa pili ni wale ndege wa usiku, namaanisha bundi, umeona. Bundi inasemekana kwenye ulimwengu wa kichawi huwa wanatumika sana kuweza kufanya mambo ya kishirikina hasa nyakati za usiku. Of course unakuta wanalia usiku, wanapanda juu ya bati, juu ya paa, wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo huenda wakawa wanafanya vitendo vya kishirikina, ama inaweza ikawa ni watu kabisa. Bundi watu wengi wana experience na mambo. Kwa hiyo kwa swala la bundi mimi siwezi kupinga, umeona. Tuachane na bundi, kuna nyoka, umeona, nyoka. Kwa hiyo nyoka unaweza ukawa unamuona nyoka kwenye nyumba yako, ukasema ni kitu kawaida, ukamuua au ukamuona kapatiza katika eneo lako la nyumba na nini, lakini ni viumbe ambavyo vinatumika kwenye imani za kishirikina. Kwa hiyo inawezekana kiumbe mwingine ni jini ama mapepo, wenyewe wanaita mapepo. Kwa hiyo yani kuna namna ambavyo watu wanaishi kwenye nyumba yako, wengine labda wanalipukwa na mashetani, unaona kama hali vielewi na nini, unaona, unakuwa na tabia za ovyo ovyo, tabia ambazo pengine hauzielewi. Ujue kwamba kuna mapepo na majini ambayo yanakuandama kwenye mwili wako ama kwenye nyumba yako. Kwa hiyo maradhi ya kuishi na nini, kwa hiyo and all that. Lakini pia kiumbe mwingine ni mwanadamu. Unajua mwanadamu unaweza ukawa unaishi naye jirani na nini, anakutembelea, anakuwa kama ndugu yako, lakini kumbe ana ajenda zake nyingine. Kwa hiyo unashangaa unaumia tu, unaumwa, unafanya hivi, unapata ajali, mambo hayaendi, unapoteza pesa, kazi unapoteza na vitu vingine. Kwa hiyo huenda ukawa umechezewa na mwanadamu mwenzio. Wewe kwa upande wako ni tukio gani? Maana hamna mtu hana experience masuala haya ya uchawi. Kitu gani kilikuwahi kutokea mpaka ukahisi kwamba hapa ngoma nzito? Hii ni Sponsor TV, tafadhali subscribe ili tuweze kwenda pamoja.